reason I started walking while Bishop was still talking is because I thought he will never stop. And that was my way of saying enough. Praise God. I'm so glad to be here. For you, he is your bishop. But for me, he is a symbol and a sign of God's faithfulness. Those people you see and they remind you that there was a God we served when we didn't even understand him. And we followed him and we walked with him to the point where we can be bishops. And shepherd the souls of men and women. And prepare to deliver them to our Savior. So I'm seeing you as precious people to be presented to the Lord. And as I was thinking about what I was going to share today, I'm saturated with the cry of the Kenyan people. Things are bad. Mambo sio mazuri. Things are bad. Mambo sio mazuri. Hence the Gen Z are standing up to save the situation. And I was thinking, how can you stand before the Kenyan people and tell the, and give them hope? And yet you are from America. Because I knew I wish he didn't say that, but I knew he was going to say that. Because I'm number one, a Christian woman. Mimi ni mwanamke Kristo. And I'm going to heaven. Na nenda mbinguni. I'm then a Kenyan. Na pia mimi ni Mkenya. I'm so glad he said I'm a Kikuyu because I celebrate the diversity we have in Kenya. Na nashukuru amesema mimi ni Mkikuyu kwa sababu nafurahia sana kukua na katika viwango mbalimbali, makabila mbalimbali. And so also a Kikuyu, but number one, a Christian woman. Mimi ni Mkristo nambari ya kwanza. And so if you hear the years that we knew each other, I would imagine quite a high percentage of you could be categorized as my children. And yet another as my grandchildren. And then probably a very few others. Na wengine wachache tu. So today I want us to think about obedience. Nataka kutufikirie kuhusu kutii. About generosity. Na kuhusu ukarimu. About faith. Na kuhusu imani. Not in good times, but in desperate times. Sio kwa wakati mzuri, lakini kwa wakati ambayo mambo sio mazuri. Like you are going through today. Kama sasa tunapopitia. And so let us start our reading the word of God from the first scripture. Somebody is going to put it up or read it. Yes. We can all read together. And Moses answered and said, but behold, they will not believe me. Hearken unto my voice, and they will say, the Lord has not appeared. Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, has appeared.
Father, we thank you and we praise you for your word. Baba, tunakushukuru na kushukuru kwa neno lako. And it doesn't matter what any one of us is going through. Haijalishi tunapitia nini mmoja wetu. We are coming for you. Tunakuja kwa ajili yako. We are coming to you. Tumekuja kwako. That today we will go as we have already been told that chains have been broken. Ya kwamba tutaenda kama minyororo yote imeweza kuvunjwa. Strongholds have been broken. Nira zote zitakuwa zimeangushwa. But so that we will know there are some things we need to drop down. Ili tujue kuna vitu ambazo naweza kuweka chini. Speak to our hearts, dear Lord. Tunenee mioyo yetu Bwana wetu. You all know the story of Moses. Sote tunajua habari ya Musa. Moses was born for a purpose just like you. Alizaliwa kwa makusudi kama wewe. There were things he could do and there are things he couldn't do. But he was born for a particular purpose. Kuna mambo angeweza kufanya na mengine hangefanya, lakini alizaliwa kwa makusudi fulani. And if I ask any one of you, what do you think the purpose of Moses was? I'm sure you would have tell me what the Bible says, to deliver the children of Israel. Kila mmoja wenu angeniambia makusudi ya Musa ilikuwa ni kuwakomboa wana wa Israeli. And so his journey, the whole journey was what the Lord was leading him to that. Safari yote Mungu alikuwa anamuelekeza kwa hiyo makusudi. And I was thinking, as we are claiming, we are crying, and I'm not challenging that. The times are hard. I'm building a school and I'm feeling the pinch. Najua uzito, hata mimi najenga shule lakini nasikia uzito mambo hayo. Mambo uchumi sio rahisi. But Moses was born for a purpose and we need to know our purpose. Na Musa alizaliwa kwa makusudi na tunahitaji kujua kusudi letu la kuzaliwa ni nini. Because life and the road and the journey becomes so much easy when you know what your purpose is. Kwa sababu maisha na safari ya maisha yanakuwa rahisi unapojua makusudi yako ni nini. You know, I was just thinking, I'm not saying my age. Lord, why are you asking me to build a school? Nilikuwa najitazama tu nauliza Mungu, mbona unanielekeza nijenge shule? In this time of my life. Katika maisha yangu haya. I've had many years that I had a lot of energy. I still do though. Nilikuwa na miaka mingi ambayo nilikuwa na nguvu, ingawaje bado niko na nguvu. And the Lord said. Na Mungu akasema. Because all those places and all those years I was preparing you. Kwa sababu hiyo miaka yote na hiyo safari yote nilikuwa nakuandaa kwa sababu ya hii. Youthness sprang in me like a river. Na ujana ukaingia kwangu kama mto tena. And I forgot my age and I got focused on what the Lord wanted me to do. Na nikasahau miaka yangu na nikakuwa na mtazamo kila ambacho Mungu anataka nifanye. And so Moses was born for that purpose. Na Musa akazaliwa kama kusudi yale. But just because there was a purpose, the road was not easy. Ya kwa sababu kulikuwa na makusudi, hiyo njia haikuwa rahisi. The first thing, this baby is born and had to be thrown in the on the sea or river. Na mwana huyu anazaliwa na anatupwa kwenye bahari. You can imagine the tears of the mother as she put this child in a basket and let this child go. Akamwekeza kwenye kikapu na akamweka kwenye mto ila akaenda. All the prophecies that there will be a deliverer, and we thought it was Moses, and here we are going the river. Na kulikuwa na yule nabii kwamba kutakuwa na mkombozi ambaye ni Musa na alikuwa akielea tu kwenye maji. The dangers of Moses as an infant is either to drown or to be eaten by an animal, but that was the first journey. Na hatari za Musa angeweza kuzama kwenye maji ama angeliwa na mnyama, lakini ilikuwa sehemu tu ya safari yake. As only God can plan, that was not the destination. The destination was the highest level of administration and royalty that he added up. And you know the story. Ya Mungu hangeweza kusema hiyo ni hatima yake. Hatima yake ilikuwa ni ataweza kuwa mkuu na mwelekezi wa wana wa Israeli. Na unaelewa habari hiyo. As only God can do, he put Moses to a place where he will get good education of strategic planning, of knowing the enemy, of planning, because he cannot deliver the people without all those skills. Na Mungu akamweka mahali ambapo angaweza kupata mafunzo mazuri na apate hekima ili angaweza kuwakomboa wana wa Israeli baada ya kujua. And very soon he started to do his role, to make peace, to judge people, to know who is doing wrong. And before long, the very same people who he was supposed to deliver in future,
He tries to tell them, why are you fighting? And they said, who made you a judge over us? Akaweza kuelekeza lakini akapata wengine walikuwa wakipigana akaanza kumwambia hamfai kupigana na wakamuuliza nani amekufanya hakimu kwetu. One word. Neno moja. From the people to deliver one word made Moses flee away. Na neno moja likamfanya akaweza kukimbia tena. Let's think about our lives. Tukumbuke maisha yetu. What is making you fly away now? What are you running away from? Nini nakukimbiza? God is speaking, but one word. Lakini neno moja. From the wrong person. Kwa mtu ambaye sio mzuri. Destabilizes most of us. Inakutingisha imani yako. If you think what Moses had to leave, the palace, everything, he had the power to kill those people and the Pharaoh would not worry, but they were Hebrews anyway. Alikuwa na uwezo kwa wale watu na Pharaoh hangeuliza maswali. And then go and have his ice cream and cake. He would probably have been promoted. Angeweza kuongezewa kiwango. Because in that case he would be doing the right thing. Angekuwa anafanya kitu kizuri. But this made this mighty man a princess. A prince, sorry. Na ikamfanya yeye kuwa mfalme. Run away. Akakimbia. And he went to the desert. Na akaenda kwenye nyikani. Some of us are in that stage of the desert. Na wengine wetu tuko katika nyika. Moses was going to be a deliverer, but he is in the desert now. Yeye alikuwa mkombozi lakini alikuwa nyikani. In the desert, Labak. Labak is a desert. Our ministry in Turkana is a desert, so we know the pains of a desert. Tunaelewa uchungu wa nyikani. It's dry. Nothing can grow. Hakuna mimea. There are no trees for shelter. Hakuna miti ya kivuli. Water is a luxury. Maji sio kitu rahisi kupata. And this is a prince of Pharaoh. Na huyu alikuwa mfalme katika ufalme wa Pharaoh. Just because he was chosen and he was going to deliver others, he is going through the desert. Alikuwa anapitia nyikani na yeye alikuwa mkombozi ambaye angeweza kuwakomboa wengine. And I'm wondering, before you complain, do you know why you are going through the desert? Na kabla unung'unike, je, unaelewa ni kwa nini unapitia nyikani? Some of us don't appreciate the desert time as a preparation time for kingship. Wengine wetu hatukubaliani na mambo ya nyikani kwa sababu hiyo ndio maandalizi ya wewe kuwa mfalme. So I want to think you to think about your river time. No. You are rejected, you are not wanted, you are in danger, you did nothing. Umekataliwa uko katika hatari na haukufanya kitu kibaya. But ask yourself, this river of rejection, where is it taking you? Na uliza huyu mto wa kukataliwa unanielekeza wapi? How many of you have never been rejected? Wangapi hapa hawajai kataliwa? How many of you have gone through rejection? Wangapi wamepitia kukataliwa? It's not the end. Hiyo sio mwisho. I have been rejected, whether it's my publications that I think this is telling the story. I've done the research, I've written a good article, it's going to be published. Nimekataliwa hata nakala zangu zote nikapigisha zilikuwa zinakataliwa. But where the question is not to now fight back and reject your rejectors, is to ask yourself, where am I? Where is this rejection taking me? Where is this river taking me? Je, mto huu wa kukataliwa unanipeleka wapi? And you on this side, if you're in the desert, you are going through your desert life. Unapitia maisha kwenye nyikani. Are you letting the desert shape you? Je, utaruhusu nyika iweze kukuandaa? Are you letting the sun open your mind up? Je, unaruhusu jua lifungue akili yako? Imagine a prince, all he has is a rod. Mfalme kila ambacho alikuwa nacho kilikuwa ni fimbo tu. If you come to Deliverance Church in Kasarani Zimani, you don't just find a rod. Hautapata fimbo tu unapokuja katika kanisa letu. There is a lot. Kuna mambo mengi. A lot of good things. Mambo mazuri mengi. And you are not a dynasty. Na wewe sisi sio wafalme. Moses came from those high places and all he had was a sandal and the sand
and a rod. Na Musa alitoka katika ile ufalme lakini alikuwa tu na fimbo na amevaa champali miguuni. He came from managing cities and sections of the counties in Egypt. Na alitoka katika serikali kubwa pale Misri. To being a shepherd. Na akakuwa mchungaji. Of a few sheep. Wa kondoo chache. But God is preparing for his call. Lakini Mungu anaandaa kwa hatima yake. Some of us never get to our call because we want shortcuts. Wasi wengine wetu hatufikii hatima yetu kwa sababu tunataka njia ya mkato. And so it was one of those places that God spoke to him. Na ilikuwa ni mojawapo hizo hali Mungu akamnenea. It's very interesting the power of words. Na ina uzuri sana nguvu ya maneno. Especially when the enemy speaks to you and you give him attention. Wakati adui anakunenea na unampatia masikio. So God is speaking to Moses. Mungu anamnenea Musa. He says, I want you now to go and do what you are made to do. Ningehitaji uende ufanye kila ambacho ulizaliwa kufanya. And he is thinking and he is talking to God. Na anafikiria na kumwelesha Mungu. And remember in Egypt he was talking with rude people that were fighting for nothing. Pale Misri alikuwa anaongea na watu wa jeuri ambao walikuwa wanapigana bure tu. But the words he remembered was, who made you a judge? Ni nani aliyekufanya hakimu juu yetu? And he told God, they won't believe me. Akaambia Mungu hawataniamini. Remembering what the enemy told him. Kwa sababu alikuwa anakumbuka kile ambacho adui alimwambia. I don't know what the enemy has told you over your life. Sijui adui alikwambia nini katika maisha yako. I don't know the what he told you you are. Sijui alikwambia wewe ni nini. And I don't know whether you're still remembering that over the fact that God says you are favored, you are loved, you are mine. Na sijui kama unakumbuka kile ambacho adui alisema lakini Mungu amesema wewe una kibali na wewe ni wa Mungu. So if we all believed what God says as we know and did not give room and hearing and meditation on what the enemy does, we would even be able to forgive them because we won't believe it. Tunaweza tu wasamehe kwa sababu tunaposikia kile ambacho Mungu anasema na tuweze kukumbuka kile ambacho adui alituambia. Because when the enemy tells you something, and the enemy might be your sister, your brother, your neighbor, your colleague, if they tell you something that you don't like, kama adui atakwambia kile kitu ambacho hakikupendezi, and you believe it, na unakiamini, you start fighting back to that person. Unaanza kupigana na yule mtu tena. We need to forgive. Lazima tusamehe. We need to believe the right words. Lazima tuamini mambo mazuri. We need to know our God so that we can believe what he says. Tuamini Mungu wetu, tuamini kila ambacho anatuambia. The Bible gives us many, many examples. Biblia inatupatia mifano mingi. But let's go back to Moses. Tumrudie pale Musa. He says, how will they believe and how will I even convince them? How can I do it? He knew the power of the pharaohs. Alikumbuka nitawaambia namna gani wataniamini namna gani alielewa uwezo wa Farao. Because he lived there. Kwa sababu aliishi kule. He also knew the stubbornness of the children of Israel. Na akajua utukutu ya wana wa Israeli. Because they are the ones who threatened his life. Ni wale ambao walihatarisha maisha yake. So he says, how will I do it? Akasema nitaifanya namna gani? And I'm asking you today. Nakuuliza wewe leo. What God asked Moses. Kile ambacho Mungu alimuuliza Musa. What do you have? Una nini? We are going through very hard times. Tunapitia nyakati ngumu. Everybody is complaining. Kila mtu ananungunika. And I see all of us forgetting what we have. Na kila mtu anasahau kila ambacho anacho. God doesn't want to use what you don't have. Mungu hataki kutumia kila ambacho hauna. God only wants to use what you have. Mungu anataka kutumia kila ambacho uko nacho. And so all he had was a rod. Not even a gun or a panga, a rod. Alikuwa na fimbo tu. Only good for sheep or goats. Ni ile tu ya kuelekeza kondoo ama mbuzi. Or even to kill a snake. Ama kumuua nyoka. But not to deliver the children of Israel. Lakini haikuwa ya kuwakomboa wana wa Israeli. You know the problem, Christians, is sometimes what we have in our hands is not something God can take.
Wakati mwingi wa Kristo kila ambacho tuko nacho mikononi mwetu sio kile ambacho Mungu anaweza kukitumia. Sometimes when he wants to use you and he asks you what do you have in your hands, he can't use it. Wakati mwingi anakuuliza uko na nini na anapoangalia anapata kile ambacho unacho haezi kitumia. Because sometimes what we have in our hands is hate. Wakati mwingi kile ambacho tuko na mikono yetu ni chuki. What we have is jealous. Kile tuko nacho ni wivu. What we have sometimes is just bitterness. Ni uchungu fulani tu tumejaa uchungu ndani yetu. And so if he asks you what you have in the hands and you say I am absolutely bitter, he says that I don't use that. Akiuliza uko na nini anaangalia uko na uchuki anasema situmii chuki mimi. But it doesn't matter how small or how big, if you have the right thing in your hands, he will use it. Haijalishi kiwango cha hiyo kitu ambacho unacho, kama uko na kitu kizuri yu tayari kukitumia. So we shouldn't be worrying how much money you have, how big is your house, how beautiful, how modern, but it's do I have a shelter where God can come in. Usikuwe na mambo mengi ya kutazamia, tazama kwamba nije niko na mahali ambapo Mungu anaweza nitumia. When you are in your car, can God drive with you? Kama uko kwenye gari lako, Mungu anaweza kuwa sehemu yako. Because of the conversations that are going on, because of the meditations that are going on, because of the plans that are going on. Kuhusu mtazamo yako ambayo inaendelea, je, Mungu anaweza keti katika mazingira yale? But it doesn't matter whether it's small. We know the Bible. I know if you've been under the tutorship of Bishop Kemani. Remember, some of us wengine wetu were the first Christians in our homes. Walikuwa Wakristo wa kwanza katika manyumba yetu. Bishop was the son of another bishop. Askofu alikuwa mwana wa askofu mwingine. So I know the teachings are there, that you know there were so many people with little in the Bible and they placed it in the hands of God and little became much. Na kulikuwa na mafunzo kama haya, kama kulikuwa na watu katika Biblia ambao walikuwa na vitu vichache, lakini walipoviweka katika mikono ya Mungu vikafanyika kuwa vingi. I know you haven't forgotten about the lunch of the small boy. Nakumbuka hujasahau yule mtoto ambaye alikuwa na chakula kidogo. That ended up feeding 5,000. Ambaye ilienda ikawalisha watu 1,500. So why are we complaining that there is no money? There had a time when two pieces of fish and three loaves of bread can feed 5,000. Bora nanung'unika kwamba hakuna pesa na kuna wakati ambao samaki wawili na mikate mitano iliweza kuwalisha watu 1,500. I'm saying there is a way of godly survival in hard times because he doesn't forget you. Ya kwamba Mungu anaweza kusuluhisha wakati wa mgumu kwa sababu hawezi kukusahau. And so at this point Moses was told. Na wakati huu Musa akaambiwa, what do you have? I have a rod. Niko na nini? Uko na fimbo. Put it down. Iweke chini. That is the hardest part. Hiyo ndio mahali pagumu sana. You have the last meal. Uko na chakula chako cha mwisho. You have the last 10 shillings. Uko na shilingi 10 tu ya mwisho. And somebody is telling me, give me what you have. Put it down. Mtu anakuambia nipatie. Not even give me. Put it down. Iweke pale chini. The tendency of the last things we have is to hold them or even pretend they are not there. Tabia ambayo tuko nayo kwa kila kitu ambacho uko nacho kidogo ni kufichilia ama kukatalia ama useme sina. Remember when all you have is probably money to pay your rent and you tell the person you rent from, I have nothing, because you are counting. Yes, I can pay the rent, but what do I eat? How do I go here? How do I go to work? You are doing all that calculation that you need to do as a human being. Unafanya mahesabu zako kama mwanadamu kila ambacho unaweza kufanya. But God is telling you, put it down. Lakini Mungu anakuambia iweke chini. If you're going to go higher, you need to keep down that insecurity. Kama unapata kupandishwa juu, lazima uweke chini ile uoga. And immediately he put the rod down. Alipowekeza fimbo chini. Don't tell a shepherd. You know, I grew up rural where my father would take care of cows. I've never seen my father shepherding without a rod. Ni mimi nimezaliwa pale ambapo baba yangu alikuwa ni mchungaji na hangaweza chunga mbuzi ama ng'ombe bila fimbo. And you are telling him, put it down. Unamwambia iweke chini. That's the only thing he had.
And he's been told to put it down. Sometimes the only thing we have is our stumbling block. Wakati mwingine kila ambacho tuko nacho ndio kinazuia baraka yetu. So Moses put it down and instantly it turns to a snare. Alipoiweka chini ikageuka ikawa nyoka. You would have thought it will turn into a gun, it will turn into something he can use, into a car, something that can transport him. Yeah, and something he can use. Ungefikiria alipoiweka chini ingegeuka iwe ni kitu kikubwa, bunduki, gari, kitu angeweza kutumia. But it became a snare. It's something that can hurt him, and now he has no rod to fight it. Na ikageuka kuwa kitu ambacho kinaweza mudhuru na hakuwa na fimbo tena ya kuchunga. I repeat again the journey that God takes us, and we complain we sometimes should not be complaining. Wakati mwingi tusikwe tunanungunika kwa ile safari ambayo Mungu anatuelekeza. Because it's preparation. Kwa sababu ni maandalizi. And that the story doesn't stop there. He says, hold the snake by the tail. Akamwambia shika nyoka yule kwa mkia wake. Putting the last thing you have down means that you are going to be insecure, and God wants you to deal with your insecurities. Kuweka kila kitu ambacho ulikuwa nacho cha mwisho chini na maanisha utakuwa hauna chochote, na Mungu anataka ukitegemee sasa, anataka kukaa na ile hofu yako aitolee kwako. So, because he is going to deliver a nation, a very stubborn nation. Kwa sababu anaenda kukomboa taifa ambalo ni tukutu sana. And therefore he had to deal with his fears. Lazima angeangalia uoga wake. So the same Moses who jumped backwards, yule Musa ambaye aliogopa yule nyoka, is the same one because of obedience who bent down and picked the snake. Kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu akaweza kushika nyoka kwa mkia wake. And suddenly it's back to its rod. Na bado ikafanyika kuwa fimbo. And that's the key of Moses going back to his calling. Na hiyo ikamfanyia Musa kurejelea wito wake. And you can see there is obedience. Na unaona kuna kutii. There is reality. Kuna ule uhakika. And there is faith. Na kuna imani. Let's go to another story before we finish this, because we are going to deal with the insecurities within us, the insecurities within the country, and the insecurities within our faith. Tunaenda kushughulikia mambo ya hofu ndani yetu, hofu katika taifa na hofu kwa marafiki wetu. Let's look at the second scripture. Tuangalie maandiko ya pili. I will request somebody to read this because it's long, so that it will go smooth, and I think I'm not looking at the time. Yeah. Can somebody read the scripture for us? And it happened after a while that the brook dried up because there has been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him saying, arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you. So he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, indeed a widow was there gathering sticks. And he called to her and said, please bring me a little water in a cup that I may drink. And as she was going to get it, he called her and said, please bring me a morsel of bread in your hand. So she said, and the Lord your God lives. I do not have bread, only a handful of flour in a bin and a little oil in a jar. And see, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. And Elijah said to her, do not fear, go and do as you have said, but make me a small cake from it first and bring it to me. And afterward, make some for yourself and for your son. For thus says the Lord your God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor the jar of oil run dry, until the day the Lord sends rain on earth. So she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. And the bin of flour was not used up, not the jar of oil ran dry, according to the word of the Lord, which he spoke by Elijah. Praise God. Amen. I see some similarity. Naona kulingana fulani hapa.
I know the call of Moses did not change. Najua wito wa Musa haukubadilika. He was called to be a deliverer. Aliitwa kuwa mkombozi. Only that in the beginning he was doing it by his own flesh. Ni kwa sababu mwanzo alikuwa anafanya na akili zake tu. It's like you two, why are you fighting? You are killing a Hebrew. I'm going to kill you by flesh. Alikuwa anaifanya kimwili tu anasema mbona mnapigana? Huyu ni Mhebrania, huyu ni Mmisri, nitaua Mmisri. But now he was doing it by divine power. Lakini wakati huu alikuwa anafanya na ukiungu. He didn't have to flex his muscle. He only needed to speak. Hangeweza kutumia misuli yake, alikuwa tu yeye ni kunena tu. So sometimes it's the same call, but we need to rely on God rather than our flesh, our mind, our influence. Wakati mwingi ni mwito ni ule ule, lakini hatuwezi kutumia akili zetu. Tunataka tumtegemee uwakilishi ama kiungu wa Mungu. In this story, God is using two needy people at a very hard time. There has not been rain or food for 3 years. Kwa hadithi hii Mungu anatumia watu ambao wako na hitaji, hakujakuwa na mvua kwa miaka mingi. So why would he send a prophet? Mbona amtume nabii? To be fed by a widow. Na aweze kulishwa na mjane. This woman has no husband. Hana mme. This woman has one son. Mwanamke huyu ana kijana mmoja tu. And the land is dry. Na nchi imekauka. Another desert situation. Hali nyingine ya nyikani. I mean, even you, if we would know, why would of all people, I know in that place there were people with food. Najua pale kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na uwezo wa kupata chakula. But he is telling Elijah, move from here now, go to that place, and I have prepared somebody to feed you. Na akamwambia ondoka hapa na uende mahali fulani, nimekuandalia mtu ambaye atakulisha. So that is where we get as human being, and we think, no, I didn't hear this because God can't do this. I'm going to plan mine, and I'm going to plan the logical way of feeding myself. No, I'm a prophet. He did not send me to a widow woman. There's going to be stories, and she has nothing anyway. Hapo ndipo kama Mkristo naamua kwamba hii sio wito wa Mungu. Mimi ni nabii na Mungu hajaoniongelesha kiwango hicho. Siwezi enda kuchukua chakula. And that is where most of us go and go astray. Ndiposa wengi wetu tunaenda na tunaenda njia panda. I'm saying let's listen to the word of God. Nasema tusikie neno la Mungu. I'm saying let's give him a hearing. Wacha tumpate kumsikiza Mungu. I'm saying let's put it into practice. Wacha tuiwekeze katika matendo. I'm saying sometimes we can speak to ourselves in the wrong direction. Wakati mwingine tunaweza jisemeza katika njia ambayo haistahili. And I'm saying sometimes we are listening to the enemy more than we are listening to God. Wakati mwingine tunasikia adui zaidi kuliko kumsikiza Mungu. And hence we stay in the desert. Na maana hiyo tunakaa katika nyika. But Elijah was a prophet. Lakini Elia alikuwa ni nabii. And he just went and saw this woman collecting pieces of wood to go and cook. Akamtazama huyu mjane akichukua kuni ili aweze enda kujitengenezea chakula. And he just said, give me some water. Akamwambia nisaidie maji. Sometimes God uses two needy people to show himself God. Mungu anatumia watu wenye shida nyingi ili kuonyesha ukuu wake. This woman though may not have known how much she needed Elijah. Na huyu mwanamke hakujua alikuwa anahitaji nabii Elia sana. And so he says, give me water, and that she had, I'm surprised. Na akamwambia nisaidie maji, na ile ambayo alikuwa nayo nimeshangaza. And then she was running to get the water, and Elijah said, no, give me a small piece of bread. Akamwambia alipokuwa kenda kumletea maji, akamwambia ngoja kwanza niumpe pia kipande kidogo cha mkate. And we are going back to the rod of Moses, and she says, as the Lord is alive, she is just saying, believe me, I only have one little bread I'm going to make with this firewood for my son and I eat and then die. Ni kwamba tuko na hii kidogo ambayo nataka kutengenezea mkate mimi na mwana wangu tule baadaye tufe. How many times do you speak death to yourself? Wakati mara ngapi umenena kifo juu ya maisha yako? We say we believe, but you pronounce death with your own lips about yourself. You're doing this so that you can die. You're doing this so that you can lose your job. You're doing this, and then I don't want to put words in your mouth,
But look at yourself and see how many times we speak death with our tongues because we say things as other people are saying. We sing what other people are saying, and they don't have the faith we have. They don't have the God we have, but we repeat what the radio is saying, and we speak death to ourselves. We speak poverty. Tunanena umaskini katika maisha yetu sisi wenyewe na vinywa vyetu. Je, tazama ni mara ngapi umenena mambo ya kinyume juu ya maisha yako? And this woman had already decided they are dying after this. Mjana alikuwa ameamua watakufa baada ya hiyo. But this was not a simple woman. Lakini hakuwa tu mwanamke wa kawaida. Elijah said, "Go and give me the first." Akasema niipatie mimi wa kwanza. And she did. Akafanya vile. She believed. Akaamini. And she did, and we know that that is the end of the problem. Na pale ilikuwa ni mwisho wa shida zake. Remember, it just didn't rain because Elijah was there. Hakukunyesha ijapokuwa Elia alikuwa pale. The situation in the country did not change. Hali katika nje haikubadilika ijapokuwa nabii alikuwa pale. But the situation in this woman who believed God and gave up her first bread or her last bread, things changed. Lakini hali ya mjane huyu ambaye alitii sauti ya nabii, mambo yalibadilika kwake. The situation of Elijah did not change. Baal was still looking for him to kill him, but now he had food. Baal alikuwa anamtafuta nabii Elia kumuua, lakini hali yake haikubadilika, lakini hali yake kutaka chakula iliweza kupatikana. But there was a first step. Lakini kulikuwa na hatua ya kwanza. This woman had to give up her insecurities. Alikuwa apeane kile ambacho alikuwa nacho cha mwisho. She had to plant that seed for her to live. Alikuwa awekeze mbegu ile ili aweze kuishi. And the Lord through Prophet Elijah said, if you do this, na Mungu akampeana nabii Elia akasema ukifanya hivi, the can with your flour will never dry, neither the oil in your bottle till the rains come back. Na chombo chako cha unga hakitakosa unga, na mafuta yako hayataisha mpaka kunyeshe tena. I think the Lord has given us a way of survival in hard times. Mungu ametupatia njia ya kupenyeza katika nyakati ngumu. He wants us to change our confessions, our complaint, because we have faith and we trust God and we know. Anataka ageuze ukiri wetu, imani yetu, kwa sababu tuko na imani. The enemy means bad for us, he will change that for us. Kama adui anataka mambo mabaya kwetu, yeye atabadilisha. God is expecting us to give hope to the people of Kenya. Mungu anatarajia tupatie tumaini wa Kenya. Not because we have the money, but because we have faith. Sio kwa sababu tuko na pesa, lakini tuko na imani. Not because we know the future, but because we know God. Sio kwa sababu tunajua hatima, lakini kwa sababu tunamjua Mungu. Not because we have everything, but because we have the author of life. Sio kwa sababu tuko na kila kitu, lakini tuko na chanzo cha maisha ama mwanzilishi wa maisha. The one who can take the rod, the only thing you have, and it will do miracles in with Pharaoh to a place where the children of Israel will be released. Yule ambaye anaweza tumia fimbo yako na afanye miujiza ya kugeuza akili ya Pharaoh ili aweze kuachilia wana wa Israeli. It will have to take all of us. Like inaweza kutuchukua sisi wote. It has to be us obeying in our families. Ni sisi kutii katika familia zetu. It has to be us believing the word of God at our places of work. Na sisi kuamini neno la Mungu katika sehemu yetu ya kazi. It has to be us believing God when your business is not moving. Ni sisi kuamini Mungu wakati biashara zetu haziendelei vizuri. And we will give other people hope. Na tutapea watu wengine tumaini. What is my time? How many minutes? I have one. That doesn't count. I used to ask about it, so I have two. My father passed 2010.
Baba yangu alifariki mwaka. No, 2010 is the time I went to my father and I talked to him. He was doing his will and I said, Dad, I'm in America. I'm a professor. My children are there. They don't want to come back. I don't want any piece of land. Nikamwambia mimi niko Marekani, nimesoma huko, watoto wangu wako pale, sihitaji urithi wa shamba. But if I were here, lakini kama ningekuwa hapa, I would build a school for girls. Ningejenga shule kwa ajili ya wasichana. Because I was the only girl in my elementary school. Kwa sababu mimi nilikuwa msichana peke yake. So that the grandchildren ili wajukuu of those girls that didn't go to school with me wale ambao hawakuweza kwenda shule pamoja na mimi can get education ili waweze kupata elimu. Oh, but now I'm not here, so don't worry about it. Give the land to my brothers and sisters because they will farm. Patia hao ndugu zangu na dada zangu hiyo shamba ili waweze kulima. 2014 my father passed and we read his will. Na mwaka wa 2014 baba yangu akakufa na tukasoma matarajio yake. And he said on top of the hill Mary will have the 10 acres to build the school for the girls. Na akasema juu ya pale mlima kuna ekari 10 na Mary atatumia hiyo kujenga shule. For girls. Shule ya wasichana. And he is gone, I can't argue with him. Na alikuwa ameshafariki, siwezi gombana pamoja na yeye bishana. In my thought I was thinking 2018 the first class. Na nikafikiria mwaka wa 2018 nitajenga darasa la kwanza. I got the board members, I got the website, I started thinking now, okay, I got the architectural drawings, I got a lot of that. And I was just thinking like a bishop, like the days we used to believe and it would happen. Nilikuwa naamini zile siku zetu kama tunaamini na inatendeka tu. I didn't even consider there is a money issue. I have land, I have knowledge, I have the curriculum. Sikufikiria tutahitaji fedha. It's going to happen. Shule ingefanyika tu. But there is a time the Lord wants us to go through the process lakini, to wait. Kuna wakati Mungu anataka tupitie hali tuweze kungojea. I waited for 7 years. Nikangojea miaka 7. But I'm still telling the story. Lakini bado natoa hadithi. And till my mother told me, na mama yangu akaniambia, how long are you going to tell us about this school? People that build school. People that build school. My mother has never built a school, but she knew the process. People that build this school start by one class. Utatuambia hii miaka yote namna gani? Watu ambao wanajenga shule wanaanza na darasa moja. Just build one class. Jenga tu moja. We are all waiting for it. Tunangojea. And believe it or not, that shook my faith. Hiyo ikatingisha imani yangu. I knew the type of school I wanted to build. Nilijua aina ya shule nilipenda kujenga. And I knew I can't start by one class. Na nikajua sitaanza na darasa moja. But I never said anything to my mom. I rode on her faith. Lakini sikumwambia kitu, lakini nilishikamana na imani yake. 2020, we all know what we went through. Najua kile ambacho kitendeka mwaka wa 2020. 2021 I said I can't ask people to donate money when people are dying. Na nikasema sitaitisha watu pesa wakati watu wanakufa. I'm ready to give you back your vision whole without me messing with it. Nikasema nitarudisha maono yako kwako bila mimi kuiharibu. So God, I am not telling anybody, but I have given you back your vision. Mungu siambii mtu, lakini chukua maono haya. But when I went home after my session of prayer, I am still planning about the school. Na nikienda nyumbani baada ya maombi nikajipata bado napangilia kuhusu shule. 2022, somebody that doesn't know me, has never seen me, was given the pamphlet I gave Sister Esther. Na mtu mwaka 2022 ambaye hanijui akanipatia nakala ambayo nilipatia Esther. And she said, I've been waiting for something like this. For 30 years, I saved money for a girl's school. Are you hearing me? Unanisikia? Kwa miaka 30 nilikuwa nikiwekeza pesa kwa sababu ya kujenga shule ya wasichana. She started saving that money in an account for not-for-profit organization 30 years. And I'm telling you, there are so many schools that have been built like her, like mine. Somehow, none of them came to her because she just
was so happy. She didn't know me. I zoomed with her. I had nothing on the land. Right now I can show you building. When she gave me the seed money that we started now taking it serious, there was nothing except a concept. Hakukuwa na kitu chochote katika shamba ingawaje ni yale mawazo tu, lakini saa hii ukienda umeweza kuweka mijengo kadha. But I had to put my rod down. Lakini ningeweza kuweka fimbo yangu chini. For the Lord to pick it up. Ili Bwana aweze kuinua. And after waiting, I have matured in a way, on my way of thinking about the school, and more importantly, we have waited for the CBC because we will do it right. Tumengojea hata kwa mtindo wa masomo ya CBC na tutaifanya vyema. And so I am encouraging you in these times. Wakati huu. Let us be on the Lord's side. Wacha tuwe wakati. Let us put our hope into practice. Wacha tuweke tumaini letu katika matendo. Yes, I know hard times are hard, but there is a waiting time and there is an action time, and sometimes there is no waiting time, but our God is the same. He changes from the beginning to the end. He never changes. Mungu wetu habadiliki. Kuna wakati wa kungojea na wakati wa kuwekeza katika matendo. The government doesn't have to be perfect for him to work in our lives. Serikali sio lazima ikuwe kamilifu ili Mungu atende katika maisha yetu. The country doesn't have to have enough rain or more rain or less rain for him to appear on our behalf. Sio lazima kunyeshe kusinyeshe ndio Mungu aweze kutokea kwetu. And so I am so thankful. So mimi nina furaha, nina shukrani. Because at times like this, when it's a desert, the Lord is helping me to build a school, and I know you will help me in that process. Na najua wakati kama huu ambapo kuna nyika, Mungu ananisaidia kujenga shule, na najua wewe na mimi tutasaidia. Thank you for the opportunity, Bishop, to be with you, and may the Lord bless you even as we tackle these very hard times. Mungu awabariki sana hata tunapokuwa katika hali hii ngumu. Nawashukuru sana. Amen.